kama kawaida yangu. Na washanyantea hapa hapa. Baya kwaza ni wape unu. Haa, kina wanaume hao. Chumoe sasa. Kama wanaume. A few moments later. Yani sisi ndo kukatikia mauno ye. Hatuna mda. Sida, tuende kati, tuende kati. Hakuna cha nilikwambia. Na hapo bado, amesha wai kati yuko kwanza. Sida inakulamba, usiwaze. Ndoko sikayataka. Tuende kati, tuende kati. Sida niacheni, inaisha nyenta. Mwaka chukua mpila, tuende kati. Kulama blaza, haya katika simu moja kukacha. Kwa kwanza. Shenzi. Haya hale mauno ya kuwapi. Kuwapi mkata viuno. Oh, na. Kumbali niona na uyu. Sikatiki te.